in bororioshek kemengisien komasta nebo Kararo en Osain ak iwotet notet nebo Ang'ati Baragoi ak biik choto chemengisie en Kuria kokoimonge membayatab kot nekingoten ngatutik nebo Kilgoris Julius Sunkuli akomwa kole nyolu komengis biikab komasaton en kibagenge ak korib tilyandit nemie asikomuch kotestai boisionik chebo bandab tai. Tuna shida hapa ya vita hapa Loretet, na hiyo shida lazima tumalize pia, kwa sababu hiyo inataka goodwill ya watu wa hapo, na hivi karibuni regional commissioner pamoja na sisi tutakuja na tutatangaza vile tumeona hii vitu tumalize. Haitakuwa njia tamu sana kwa watu, lakini lazima tumalize, kwa sababu watu kufa si kitu mzuri. So tutanyorosha maneno mawili matatu, sisi wanasiasa tutakaa nyuma, alafu tupatie serikali nafasi ya kutengeneza hii kitu, kwa sababu hii kitu imecheza. Na pia kule Ang'ata kuna mambo tunasumbuliwa na kutoka kule Kuria, na lazima tukae chini pamoja na ndugu zetu. Lakini mbunge wa huko ni mtu mzuri anaitwa Kitayama, atakaa chini, tutakaa pamoja na kuhakikisha kwamba tumesuluhisha hiyo shida ya Ang'ata na watu wa Kuria. Kwa hivyo ndugu zangu, maendeleo yetu ni mingi. Mkae mkijua kwamba tuko imara, tumefungua bunge. Kama una swali ambayo unataka uulizwe katika bunge mniambie. Lakini kitu ambayo msitufanye, msianze kukombea sisi na watu wengine. Keistoege logoiwechoton bunu